Hello. Kuna jamaa hapa, sijui anaitwa Ibu, sijui nani, anajitaka komanda. Huyo ni apostle wa huko Kayole. Mi sipendi kuongea mambo ya apostle sana, mama pastors. But again, I want to challenge him as a man cause alileta hii kesi yake kwa mitandao. And akaongelelea kuhusu marriage yake and about her wife who is 29 years old, Mukurino. Na akasema anataka kuwa mwingine ambaye si Mukurino, ambaye ni older than the one alikuwa na yeye. Wacha nikwambie wewe kijana, I don't know whether you are kijana au mzee. Kama kuna mahali miss point, ni kutumia kanisa la Mungu kama biashara yako ama chombo chako ama mali ya nyanya yako ama ya mama yako. I'm telling you this one for free. People do not follow you because of your comedies. They follow you because they thought you have a true God. And I will tell you this one for free. Your arrogance and pride will take you nowhere. Na usidhani hizo vituko zako zitaenda mbali sana. Cause you don't call people like your kids. Unawaambia ati yule mtu anataka kutoka, atoke aende. Is that your house? Is that your grandmother's house? I'm telling you this one for free. I'm not against marrying again. Hata kufukuza huyo msichana, huyo bibi yako. I'm not talking about that. But why should you bring it to the public? Actually, you had a very mature woman ambaye hajawahi ongelelea hizo vituko zako. Then unakuja hapa kusomea watu. Ukisema ati Mungu amefanya mwili wako ufurahie tena. Yani you talk about sex in the altar. Do you know there are people who believed in you? Watu walikuamini sana. But so far, you've messed up. Let me tell you. Na umekuwa tu kama mapastors wengine ambao wamekuwa kiibia watu hapa na wakora. It is very unethical. Ni kinyume cha tabia ya wachungaji walioitwa na Mungu kuja mbele ya watumishi kuongelea mambo machafu kama ya kupoteza bibi na doa pia. Do you think kupoteza ama the breakage of the family itakupea utukufu wowote and you'll be praised because umepoteza atino igateta mutumia rusio kareyoge? That is your I think hizo ni vitu zako, si za watu. You should not bring them into public. Otherwise, ukifikiria unaibisha yule msichana ulitupa yule bibi wako, you are the one who is getting ashamed. Wewe ndiye unaibika. Again, I'm not against your marriage, a new marriage. Ukitaka kuwa mabibi 99, men are marrying so many wives. But why should you bring it into the altar? Unaibisha Mungu kwa nini? Biblia inasema muibaji wimbo aliwa akasema ati na ithuĩ tũrĩa twĩre makĩra nĩ tũhetwo roho wa mwĩhĩtwa na ũrĩa ũgatũma acambio nĩ andũ ndakoherwo orĩ kanari. I'm telling you, your judgment, hukumu yako ni kubwa sana kwa Mungu na usidhani ni mchezo. Now yani unaleta uchafu kwa madhabahu, then unatusi watu alafu unawafukuza kama ni kwako. Ni juzi tu ulikuwa unasema unamuita your lioness. Sasa amekuwa fisi. She's no longer your lioness. Sasa umeleta Mungu uoe, alafu unatuletea takataka zako hapa. Wewe chunga sana. Usibebe madhabahu ya Mungu na watu wa Mungu kama takataka. Fanya vituko zote, fanya ukitaka kuzurura, ukitaka kuoa everyone, you are talented. But ukifika ni kuguza Mungu, chunga sana. Hujawahi ona Mungu kama amekasirika. Anyway, wacha niache hiyo, lakini venye ulifanya kama mtumishi wa Mungu, ulifanya tu kama shetani. I'm telling you that one for free. You did, hata shetani hawezi fanya hivyo. Starting in the altar, unaongelelea juu ya bibi mwenye alikufurahisha, a small girl, 29 years old. Alafu unaanza kusema unaoa mwingine na mwenye nataka kutoka atoke. Ati afadhali kanisa la Mungu liharibike sasa kuliko 40 years to come. You are nothing before God. There are so many people that God destroyed. Na Mungu na guide on ile tariodo. There are many people that God killed na don't ile tariodo. So who are you? Kwanza kuprovoke God kwa hiki ya gaideni wake kwa kona.